Kwingine kwa serikali imetenga shilingi bilioni mbili kwa ajili ya uchimbaji wa vidimbwi 120 vya maji ambavyo vitatumiwa kuhifadhi maji ya mvua ili kutumiwa kunyunyuzia maji mashamba humu nchini. Akikagua mabwawa katika eneo la Kaptumo wa Ubaringo ya Kati, katibu mkuu katika wizara ya unyunyuziaji maji mashamba Fred Segor amesema kuwa vidimbwi hivyo havitatumiwa kwa unyunyuziaji maji pekee, bali pia vitawapa wenyeji maji ya kutumia nyumbani na kwa mifugo wao. Segor alitaka vijana waache kuhamia mijini kutafuta kazi na kuwataka wajihusishe na kilimo biashara ili wajinufaishe. Segor amesema kuwa kilimo kitasaidia pakubwa kuhakikisha wakazi hawatategemea chakula cha msaada. We do selective in terms of every county. We ensure that we distribute fairly so that in every county there is a water pan to ensure that we store water and thereafter use the water to do irrigation purposes.